ughaibuni, kufanya kazi, yanazidi kufifia, huku ndoto ya kurejeshewa pesa wanazodai kulipa kwa kampuni ya First Choice ikionekana kuzimika. Na vijana hao kutoka kaunti za Uasin Gishu, Nandi na Elgeyo Marakwet wanaendelea kuhangaika miaka miwili baadaye, huku baadhi wakisalia na mikopo ya benki ambao wameshindwa kuilipa. Na John Wanyama amekutana na baadhi ya waathiriwa na kuandaa taarifa ifuatayo. Ni machungu ya mama Peris Korir yaliyosononesha kijiji kizima cha Ngechek, kaunti ya Nandi. Kilio chake kikichochewa na mafadhaiko moyoni, sasa ambapo amejipata hana pa kwenda. Tunampata sasa nyumbani katika kijiji cha Leseru, kaunti ya Uasin Gishu. Mama yake angali anaugua na kutibiwa nyumbani. Eliud alilipa shilingi 1,100 baada ya kuuza ng'ombe wa mamake, na hata akaacha kazi akitarajia atapata kazi nzuri, lakini sasa amesalia kwenye giza tororo, huku ndoto yake ikizimwa. Mamake anasimulia yaliyojiri. Na mimi ni mtu mlebavu, na sina mzee aliyaka. Baka hata nikapata tabu, nikasema wacha niuze shamba, kwa sababu hata alikuwa sijauza shamba. Nikasema wacha nivumilie. Paswa wakati baba ya msichana yangu alivyosikia, msichana alianza kumwambia sitaenda tena ng'ambo. Akashikwa na stress mpaka akabereka kwa hospitali. Akashikwa na ugonjwa, sijui ni ugonjwa gani, mpaka isikasimika, mpaka ikakufa. Yaani kuambia baba yangu tu hivyo, ugonjwa tikaanza immediate. Tukaenda hospitali the same day, kupeleka hospitali, but atu nini baba yangu akaaka tu hivyo. Yaani tumepitia shida. Mungu anisaidie. Na Mungu anisaidie kweli. Sasa sijui. Kwa sababu nilisema wao watakuja kunijengea nyumba, watakuja kuninunulia vitu yote, na hata sijali shamba. Resla Makoha, mkazi wa Eldoret, naye pia akisalia bila mbele wala nyuma. Alichukua mkopo wa benki akitumai ataishi starehe siku za alafu na kumlipia mwanawe shilingi 1,400. Sasa hana budi kurejelea kazi yake ya uchuuzi katika steni ya magari mjini Eldoret. Ila matumaini yake yamesalia ndoto tu. Nikaomba dada yangu akanipea pesa kiasi 20,000, akaniambia enda ununue hizo vitu. Nikanunua, nikajipanga, nikanunua baki la kitu, nikuwa tayari kwenda Qatar. So mimi nikakuja nyumbani, nikakaa tu, sina kazi tena. Ya, mimi tukemea ng'ombe, hatuna masiwa, yani ikakuwa tu ni stress nyumbani. Ikakuwa mimi ikabidi nikuwe ninajificha mahali, hata nikiona ndugu yangu anakuja ninajificha, kwa sababu wanaona mimi nimekuwa mkora, mimi nimedanganya mama, nimeuza kila kitu ambayo alikuwa anategemea. Na mama mmeona ni mama mzee, mama ambayo ako na miaka 75. Mi nilihangaika tu kutafutia hao pesa ya kuenda ng'ambo, mpaka mi naambia uza ng'ombe, uza mamiti hii yote, mpaka miti mbao huko, na kuuza kondo. Ndikuwa mwiko kwa mtoto yangu bandele, kondo ine. Sasa yukiwi ukiulisa, sasa mama, mitafanyia nini mama, minayeni mkonjwa. Kila vana, ui mkora sabu, amerarua kila kitu ya kuku. Ngombe, kondo. Akifululiza pikipiki hii, Sam Bwiro ana makovu mengi. Awali, alikuwa mmiliki wa pikipiki na alikuwa amejiajiri. Sam aliuza pikipiki yake na shamba la babake ili kumlipia dadake shilingi 1,080. Sasa anahangaika tu. Has killed the future of 8,000 individuals with their families in Kenya. Not only in Uasin Gishu but also Elgeyo Marakwet and Nandi. Just one person. How comes lives of many of those people can be sacrificed because of one individual? Hiyo haitawezekana na hatuwezi kubali. 7,000 people overseas. Anayedaiwa kuwahadaa watu hawa ni wakala mmoja anayejulikana kama Judy Jepchirchir, ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya First Choice. Judy alikuwa miongoni mwa watu waliohudhuria uzinduzi wa huduma za serikali mitandaoni mwezi uliopita, na alisifiwa kuhusu mikakati aliyoweka ya kuwapeleka vijana ughaibuni kufanya kazi. And we gave you a proposal that for the ceiling 2023-2024, we are looking forward to create 1,000,000 jobs so that for us to be able to grow our remittance.
Takriban vijana 10,000 walioathirika wanalilia kurudishiwa pesa zao ili wajiendeleze kimaisha. Ni safari walioanza miaka miwili iliyopita wakiwa na matumaini tele kwamba wangepata ajira katika mataifa ya ughaibuni, lakini sasa limekuwa jinamizi maishani mwao. John Wanyama, Nipashe Wikendi, kaunti ya Uasin Gishu. Na mtazamaji, Rais William Ruto ameahidi